yeye yeah, yeah, watu wangu wa nguvu niaje ino nini mgenge tu hapa and karibu yani kwa maisha yangu. In this time of COVID-19 it's very important that we care about each other. So today I'm in a very special organization inaitwa Heart Africa, niko kwa warehouse yao. Let me take you through it. I have a friend of mine called Nancy, she'll introduce herself later, but wacha nikuonyeshe mali tuko. Come. Sanitary towels come with panties as a package, or you distribute the panties? Explain to me. What we do, tunashukua pan that is sanitary. Okay. After putting them in a small bag. Yes. Like this one. Ah. Yeah. We keep them here. Okay. After that, we take our panties, four of them. Uh-huh. After then, we keep them here. Okay. Then we seal them. Okay, so it comes in as a package. Today, I'm very humbled to be at iHeart Africa. They've had the pleasure of taking me around their warehouse where they actually store their sanitary towels, which this is where we buy them. We buy them from iHeart and then to distribute to an organization that operates in Mathare. It's called SHOFCO, Shining Hope for Communities. Ndaongea nao baadaye. Today, I just came to where first I get the sanitary towels, talk to them, then baadaye tuingie Mathare. Let me ask this whole bill. How many sanitary towels does it contain? It contains 20. 20? Yeah, like 20 this one. 20 of these? Yeah, of this one. This one is one package. In one package? Yeah. So kuna mbao up. Yeah, there are 20. Then we have a booklet. Okay, what's the booklet for? So it is a healthy education booklet. Okay. It has our calendars here. Okay. And many other things inside here. Mtu anaweza jichanua nayo. Yeah. I like some, you get the information. After, and then the carriers are here to assist the girls. Okay, so let me ask you, why are they written not for sale? You cannot go and sell it to the people that you are donating to. I cannot go and resell. Yeah, you cannot resell it. So that's why you have the not for sale. Yeah, even those people, they hata cannot. Wenyewe wakipewa. Yeah, how is it end up kuanza kuuza? Kuuza tena. Because you can buy and donate and then somebody starts selling, which is wrong. It is wrong. So that's the reason why you put the not for sale. Yeah, it is not for sale. Asante sana. Yeah. Genge true. I'm out. Next, tunapatana wapi? Tunapatana Mathare. Siwezi kugote. Acha ni, acha ni kugote. Yes, social distance. I'll see you. Asante. Doti, niaje. Piti mgenge true. Manze leo umenileta mtaani, yaani leo niko Mathare. Nataka uone mtaa vile iko. Au ufanya fiti sana, ufanya fiti. Ni poa lakini lazima kwanza tuambie watu that tuna keep safe kwanza, social distance. Kabisa, hii ni 1 meter. Si ndio? Tuko hapa tusonge kidogo. Alafu crew tuko master up, tunapiga ma sanitizer. Na crew tuko naye ili na shoot documentary ni mtu mmoja, so tuko sawa. Niko humble sana leo kuwa huku. Huku ni wapi kwanza? Hebu explain hii. Huko ni Mathare. Yeah. Mathare Hospital Ward. Okay. Inaitwa Hospital Ward. Na hapa ni SHOFCO. SHOFCO. Karibu sana SHOFCO. Shining Hope for Communities. Shining Hope for Communities. Noma sana manze, umenipitisha huku roundi, nimeona the projects you guys are doing. Hebu kwanza haraka. Hapa malituko hii building hii ni nini kwanza? Hii ni shule inaitwa Mathare School for Girls. Okay. So hapa huwa tuna admit wasichana from 2 years. Okay. And if you a girl gets a chance to be here, yeah, anapata masomo throughout her life. Yaani atasoma ile siku atachoka kusoma. Na mna hosi bado hapa? Tuko na hosi, yeah. Na hospitali yetu wanalipa 100 bob peke yake. So and moja. And you get everything. Yes. You get medication, tests done, kila kitu. Design nikatoa kitu kama 20,000. Hao ni watumbao leo nimesaidia kuingia hosi. Utakuwa umewapolea kabisa. So. No, not a simbao. Watu sombili. But also it's not like we charge everyone. Kuna wale tunajua awajiwezi. So those ones huwa tunawa waiver. Yeah. Tunawa tibu tu bure. Because we have street families around. Kuna wale mtu waizi get yoso. Yoso ndio food yake at the old day. So
hata akikama jiexplain pia tunamtibu tu bila doctor. Ah, manze mnafanya job poa sana, yani noma, yani thank you kuniita. Nashukuru sana. Sasa nataka kuuliza kwa swali moja. Mimi ulinimitaje? Wewe umejuanaje na mgenge? Eh, kuna siku tu nilienda mtaani kupatia watu vitu, yeah. And then nikapata wa mother wakaanza kuongea vile hawaizi buy pads, like ndo wako nayo sahi tu ni ya food, like wanafanya shopping, ikifika ile time ya month ya wa mother wanapata walisahau ku buy pads. Yes, women, so, ladies, yes, that women, time. Yeah. So I felt it's a challenge, and I need to do something. So I reached out. Na jino nini ni huwa na mfollow. Follow. Mgenge true. Na mfollow pale Instagram. Mimi nikamwa tu kumtumia ka message. Nikamdie mtu hapo. Safi. Nikangojea na kwa mbele leo asubuhi. Niko na ka reply. Kwenye DM. Nikajaza wee. Ame reply. Thanks manze, thanks uli reach out. Sababu unajua kuna watu wengi hawezi jua kuna projects kama hizi zinaendelea. There are a lot of people who like to help, but hawajuagi wanzie wapi. So mimi nitumie kama opportunity ya naweza direct watu. Kama wanataka kusaidia watu design flani, I can direct you, and that's why nilikwambia I'll see what I can do, nibonge na watu wao. Me, I'll still continue rallying my friends. Ni fiti nimekuja ground, unajua saa zingine nikiongea na watu kwa social media, wanaona labda mgenge na twist. Unajua huyu jamaa vipi huyu? So in fitu meni invite leo hapa ground nikakam. Mask nimeleta, hizi mask. Yes. Ndaendelea kuzileta. Na leo hadi niko na swag. Yeah, iko sawa. Ni swag lakini ina protect vizuri. Kabisa, yani, at least kabisa. Ile madroplets hazitoki. Yeah. Kuna project moja very very interesting, eh? Hii ni nini umeniambia hii project inafanyika hapa nyuma ya maji? Hii ni maji. Na kuna pata hii mapipe, eh? Hii pipe inaka kama ya steam hapa? Eh, hiyo ni maji. Ni maoye? Eh, hiyo ni maji. Mbuki usinilie kidogo, what's happening here? So, tuliona kuna issue ya maji sana. Yeah. Na kuna contamination pia ya maji. Ile maji kwa kidogo inakuwa contaminated. Okay. So, tukachimba kisima yetu pale. Na tukamotra supply ya watu ubaji madhare mzima. So, tafanya aerial piping. Aerial piping. Tukuna treatment plant. Mali tunatritio maji pale, yes. Na inakuwa tested, so na nini ya maji, ministry ya maji ina itest. Wow. Chef testiwa, sato supply ya watu through your aerial piping. Wee, watu wangu, manze kutembea kwa ground ni noma. Mi, wajua tunajifanya gatu rojo mambo mingi, mi zijaisiki ya mambo inaitua aerial piping ya maji. Noma, very innovative, yani, show off kumanze big up. Tuambie by the way inaendaje hiyo masanitary, like how is it? Inaenda poa, ime pick up, we've been giving it out and tunapata feedback poa sana. Okay. Kuna, unajua mtaani, watu mademu wao wanatekiwa advantage. Unapata, ndio mtu apate hiyo pad, mtu atamtumia vibaya, unapata chalia na mwambia, ndio nikupatie hii pad, wewe. Ama nikupatie maganji ya kubai pad. Nikupatie hiyo do, wewe nijenge kwa? Nijenge kuanza. Hapo ndo kata watu hiyo wana drop out of school, unapata kuna early pregnancies. Unapata tu kuna hizi stories abortion, you can get ball na haujajipanga. Utaduaje, sina bidi ufanye hiyo abortion. Manze so noma. By getting these sanitary towels, imesaidia sana kukabizo issues zenye zingekuwa zime happen. Plus, watu mademu wako natumia tu rags. Unapata mtu leso ama tisho, ameradua. No, for real. Ametumia. Yes, for real. But sahi tunaona hata trash zimepungua juu au patani na sijui maleso zilitupwa ziko na nini hizo stained whatever. So tuna appreciate sana when you are giving this an amount hata kama ni 100 au 50 ama ambao kuna mali una help kabisa. So watu wangu leo mgenge true nimeamua nikuje ground, niko Madhare, niko Shofco. This is the organization that we support with the sanitary towel drive and campaign that I'm running on social media. Nimeonaacha nikuje nione exactly what they do and how they affect the community. They're doing a very good job, so number one, I want to congratulate them. Second, I want to say thank you to everybody who's helping me, watu wote, yani wagenge tu wala wanasaidia kutoka Kenya, kutoka majuu, yani the little you're donating towards this cause, yani it's helping somebody somewhere. This time that we're dealing with COVID-19, yani it's very important we're there for each other. We're there for brothers and sisters. Wajua kuna watu wanaweza sema tuko mtaani, najua kuna majobs zimefungwa nini, kama sisi wasanii, creatives, hatuendi kwa mashow, but kuna God ametubless kidogo. So the little that is blessed you, make sure you become a blessing to somebody else. Au sio, musema guarantee ile tunalipaga hapa on living on this earth, ndio kusaidia watu. Kusaidia watu ni rent, unarushia jaja. Genge true, out.